Ndugu kaka na dada, baba na mama, mahali pote mulipo, hamjambo. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametolea kwa wakati kama na huu wa kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni ya shule ya Sabato. Tuko kwenye robo ya pili mwaka 2025. Kumbuka kwamba inatufunza jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia. Na somo la juma hii ni ya 5, linazungumzia mataifa sehemu ya pili. Tumemalizia mataifa sehemu ya kwanza kwenye juma hii ambayo imemalizika, na leo tunakuja kwenye mataifa sehemu ya pili. Somo la juma hili linatosha chimbuko lake kwenye Mwanzo 2:9 hadi 17 na Daniel 2:31 hadi 35, Isaya 17:12-13 na Daniel 7:1 hadi 3, Warumi sura 3:10-19 na Ufunuo 12:15-16, Ufunuo 11 hadi 11. Kabla tuja kuingilia kwenye utangulizi kwa undani, tunataka basi pamoja nami tumkaribishe Roho Mtakatifu, kiongozi amini, mwalimu mwema. Karibuni. Fungu la kukariri ni kwenye Zaburi ya 46, mstari wake ni wa 10. Zaburi ya 46:10 inasema, acheni mjue kuwa mimi Mungu, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni shairi ambalo linatufunza, linatukumbusha kwamba tuelewe ya kwamba Mungu ndiye Mungu na ni lazima atukuzwe katika mataifa yote na atukuzwe katika nchi yote. Mpendwa, kwa karne nyingi watu wengi wanatoa hoja kwamba Mungu alitaka anguko, alikusudia shetani ambaye hapo awali alikuwa ni Lucifer apate kufanya dhambi. Alikusudia Adamu na Hawa waingie katika dhambi, na ili kama tunateseka ni kwamba Mungu alipanga na alitaka. Lakini jambo hilo halipo kwenye Biblia. Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua, alikuwa ametuandalia maisha mazuri sana. Ikiwa tumeteseka leo, ikiwa shetani amekuwa muasi, sio kwamba ni Mungu ndiye aliyepanga hivyo. Wanasema alifanya hivyo ili kwamba Yesu atakapokuja kufa ni pale alipoonyesha upendo wake. Ana njia nyingi za kuonyesha upendo wake, sio kutulazimisha sisi tufanye dhambi ili kwamba tupate kujua na kuelewa upendo wake. Rafiki yangu mpendwa, mtazamaji na msikilizaji, Mungu anataka tujue maendeleo ya historia ya pambano la wazi kati ya mema na mabaya, kati ya Kristo na shetani, kuanzia kwenye uasi wa shetani kufikia kwenye anguko la Adamu na Hawa, mpaka hata karne nyingi wakati mataifa inaendelea kuishi. Kwa sababu hii alimuonyesha manabii hatua tofauti za mzozo, haswa zile zinazohusiana na jukumu la mataifa. Chanzo kikuu mpendwa cha maarifa haya kinapatikana katika kitabu hicho cha unabii cha Daniel na Yohana kile cha Ufunuo. Katika Ufunuo, akiwa ndiye aliyepokea habari nyingi juu ya hatma ya mwisho la mzozo ambalo lianzishwa na uasi. Kwa hivi katika juma hii tunaendelea kuangalia matatizo yaliyosababisha na anguko la shauku ya kuwa na serikali ya kibinadamu kinyume na utawala wa Mungu. Kweli hizi zimefunuliwa kwa kina katika kitabu cha Daniel, ambacho kinaonyesha kwamba Mungu alikuwa sahihi alipowaonya watu wake kuhusu kile ambacho kingetokea wakati wangemwacha na kuchagua wafalme wa kidunia badala ya kumchagua yeye. Na hiki ndicho walichopata, wafalme wa kidunia badala yake, na wenye dhambi wakitawala wenye dhambi wengine. Kamwe si muunganiko mzuri. Ninakusihi kujiunga nami kwenye majifunzo haya. Jumapili tutazungumzia amri ya kwanza kabisa. Baada ya hapo, Jumatatu tutazungumzia unabii wa Daniel kwenye sura yake ni ya 2. Baada ya hapo kutakuja somo la hiyo siku ya Jumanne tukizungumzia Daniel sura ya 7, na tutazungumzia pia kile kitabu tutazungumzia pia kati ya ardhi na bahari kwenye Jumatano, na Alhamisi tutazungumzia kuhusu toa unabii tena, na Ijumaa itakuwa ni kujifunza zaidi. Je, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kusudi lako ili kwamba usikosewe mojawapo wa masomo ambayo imeandaliwa kwa ajili yako? Unatamani kujua unabii? Ndio.
Katika juma hii utaelewa mengi sana kuhusu madhara ya pambano, na tutaona sana kitabu cha Danieli sura ya 2 ya 7, pia unabii ambao watu wengi wanatamani kujua majibu na tafsiri halisi na application itapatikana kwenye juma hii. Ikiwa ni swali lako, tuombe. Baba mtukufu, asante kwa neema ambayo umetolea. Asante kwa kuendelea kutufunza kuhusu mataifa kwenye sehemu ya pili. Asante kwa mazuri na mema yote ambayo umetuandalia katika juma hii. Andaa moyo wangu na mtazamaji na msikilizaji katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni kwenye somo la kesho Jumapili.